Hi guys, welcome to my YouTube channel Trading Penny. Kindly watch, share, like and comment, and don't forget to subscribe to my channel. Kindly support me. Yeah, hope you are doing well as I am here, and today we are going to cook matoke without meat, without any spices. Okay, let's go. Ya na ukiangalia hapa unaona venye natayarisha vitu zangu. So napika matoke ya mandizi, nduma na waru, nyanya na kitungu. Only that. Sitaweka any other spices. Chumvi tu na mafuta. Naona tu venye nafanya fanya mambo zangu hapa mbio mbio, nachonga waru. Ndio hiyo waru, nae waru hii. Wenye tunafanyanga, wenye mnafanyanga shopping jioni. Sijui kama jana mimi ndiye niliangukia waru zile kubwa sana. Wenye tunafanya shopping usiku. Yeah. Cheki waru zangu venye zinatoshana. Niki hata sijui tunatoshana aje. Epo comment hapo chini. Watu wakufanya shopping usiku after waru zote zimechaguru. Lakini ndizi niko nazo smart. Wow. Cheki venye ndizi inakaa tamu, ni kubwa. Hapa kwa ndizi nayo niliangukia. Cheki ni tu. Let's prepare our mandizi and doma together. Usichoke na kuwatch. Then don't forget to share to your friends. Share. We are loan to 1K subscribers. One loan to 1K subscribers. Share to your friends so that we shall hit 1K subscribers. Ndiye mimi yo nishamaliza kuchonga ndizi zangu na waru. Naosha sasa hapo. Ndiye mimi hapo mbio mbio. Kila kitu ni mbio mbio hapa juu hakuna time ya kuwaste. Mimi nimeweka maji mingine ya kukamua. Ndio niweze kukamua. Najua ndizi na ndoma inakuanga na ile. Najua unaelewa. Hapo na mimi nimeweka kachumvi kidogo ya hiyo maziwa yake isinichome mkono. Yes. Hehe. Angalia tu. Hiyo ndizi inakaa tu tamu. Let's cook together. Tupike tu hadi mwisho tu. Let's see our results. Kitu tuwaru, hey, kwa tumenibo but ikapindi hata tu nisionge sana. Just like another ways. Kini nyanya pia ni tamu, kitungu iko sawa. Saisi ila masatu kwa tunanunua hii saisi ya kitungu 20 bob. Kama ni hii nyanya ni ilikuwa inauzwa 10, sahi nimenunua hii nyanya 5. So, at least, we thank the Lord. Ndio hata ukiwa na pesa tu kidogo wizi lana nja. Ati kitunguu imepanda, nyanya zimepanda. Sahi nyanya iko, kitunguu ziko. So, maisha at least ni chip kidogo. You have to thank God in everything. Yes, ni ndoma bado. Lakini ndoma na ishuku. Lakini, acha tu. Acha tu nitajua venye iko after nimepika. I will tell you guys. Musibaduke ngo. Watch, share, comment. Kwanza hapo kwa comment. Ipu comment. Niachie comment yako hapo chini. Anything. Inye tu nataka kucomment. I will reply for you. Sasa hii ni masaa ya kukatakata kitungu. Ndio mimi huyu nakatakata kitungu yangu hapo mbio mbio. Ya kitungu ni kubwa. Hata inikaribu ifike kote ya sufuria. Hey. Na nyanya pia. Lakini waru zangu, though ukichanganya zinakaa tamu, zinakaa yummy, zinakaa tu poa.
huwezi realize kitunguu ni ile ilikuwa dogo, size kadogo tu. Hii kama ni mokimo ulikuwa unaenda kupika wewe upate hii size nilipata, unaanguka tu hiyo mtihani yako. Masaa ya nyanya sasa. Tunyanya tangu toka chumbani hii. Wenye wanatengenezanga kachumbari nyanya huku ni ziko kwa wingi. Karibu nitakupea nyanya moja, kitunguu moja. Hiyo utatengeneza kachumbari mingi hata uwezi maliza peke yako. Itapindi tu utumie nusu nusu. Hey. Let's go. Nimeosha mara ingine. Hey. Nimekamua sasa. I'm finalizing. Mimi nimeakilia kitungu yangu tunyanya tungu ndio uto tunakaa tu yummy with my mix of matoke. Yeah, na mimi ndio hiyo naongeza tumafuta tumafuta tungu. Cha kitungu iva ive ndio imeiva sasa. Mimi kweli ngoja tu. Moto ni kubwa. Nimeweka moto yote ndio nisikishide hapo. Tungu yangu iko ready sasa. Nyanya nyanya. Nyanya nyanya hizo niongeze tu. Kachungu tu kidogo. Nafunikia. Ya twist. Steam huko. Naweza kuweka my mix of matoke. And then I will leave it for some time. Do you go? Yeah, and behind the camera, niliongeza maji. So, msishidwe kwani nimefunika chakula bila maji nikivunua iko na maji. No, by the camera, niliongeza maji. Dogo tu. And here is my food, chamukari. Hey. Nimereduce kamoto sasa jua twist. Chakula yangu imepakisha kidogo. Imepakisha. Let's go. Tamu. Look yummy. Yeah, and my food is ready. Very ready. Thank you guys for watching. Don't forget to share, like, and comment. Hapo chini. Usisahau kuniachia comment yako hapo chini. How is my result? Thank you.